Nilianza ball mtaa inajita Makongeni, iko Eastlands. Timu inajita Masa Babes. Hapo ndo nilianza ball nikiwa class 4. Then pole pole nikaenda, nikacheza game za shule. Nikaenda Seko, nikaanza shule inajita Makongeni. Then nikatoka nikajoin Olympic. Olympic tuka qualify inaitwaje Nationals 2013. Tukaenda East Africa, tukatoka East Africa tukaenda Nigeria. Then nikarudi nikajoin ligi, team inajita Soka Queens sahi, lakini iko kwa ligi. Nikacheza Soka Queens season 2, nikaenda Viga nikacheza season 2, alafu nikakuja Gaspo. Gaspo nikiwa Viga nikaenda trials 2018, nikaenda trials Sweden FC Rosengård. But vitu zikuenda sawa, nikarudi nikajoin Gaspo, nikacheza Gaspo 2019. Nikaenda 2020 nikapata chance ya kwenda Portugal from January to December, nicheza season moja. Unfortunately COVID happened, so sikuweza kumaliza season mzima, ikabidi nirudi home. Experience ilikuwa poa juu one, nilipata new players, watu tujazoeana. Again kulikuwa na hiyo maybe shida ya language barrier, but with time ilikam nika adapt. Then league yao naweza sema league yao ilikuwa kama hiyo time ilikuwa moja, but hii after COVID ikikam kupunguza ilikuja ikagawanishwa mara mbili juu teams zilikuwa mingi, so kulikuwa na north na south, so ni kama tu yetu pia sasa iko na zone mbili kwetu, tuko watoto 9. Lakini mmoja alipass, so tumebaki 8. Then kwetu siwezi complain kuhusu support kutoka kwa familia. Moso mamangu na mzae wamekuwa big support kwangu kwa jani yangu ya ball sana. Madhangu ndo alikuwa anacheza ball. Alichezea Makolandas, I think before ikianza, hiyo ni kitambo sana. Ikianza, so I think maybe may take from her. You mean inherit? Collab yangu ya kwanza ya senior ilikuwa 2015, na nilikuwa shule Kenya, ilikuwa inacheza na Rwanda Machakos. That's why time bado nilikuwa muoga, but nilikuwa tu nang'ang'ana nayo. Then sasa nilikuja sasa nikaanza kufeel niko sawa, ilikuwa 2016. Game ya Algeria away, nili travel but sikucheza, so nilikam kucheza game ya home. Ilikuwa experience ya kwanza kucheza national team, so ilikuwa poa juu pia tulikwalify hiyo time for the first time qualify AFCON, so hiyo feeling ilikuwa best. Mwenye uni-inspire mamangu, juu yani yoni push limit yoni push nayo hadi siwezi explain, so but grao locally ama internationally naangalianga De Bruyne, mimi upenda vile anacheza, and again anavaa jezi same na mimi, so nampenda tu venye anacheza hivyo. So locally ni wengi, ma midfielder ni wengi na look upon wenye wanani inspire. Siwezi taja majina kwa wengi. Growth ya Bolia Madem, compare na hizo siku hizo ma years zingine back, sahii naweza sema kuna a big improvement. Juu naona federation ina like wana try any way possible ku outstar Bolia Madem ikuwe maybe kama hizo countries zingine. Naweza sema sisi kama Kenya tuko na high chance sana ya kwenda World Cup, juu kama ni team 4 zinaenda World Cup, Ghana kwanza tutatandika, Cameroon tutatandika, so tuna look forward sana kupatana na maybe Nigeria na South Africa.